wako. Si ame tuite mwanake. Kuna mwanangu na mwanangu. Yangu ni? Yako ni ya Jamal. Jamal, wewe unasema ile Jamal mtoto wako, mwana wako. Ya nasema mwanangu ile ya, ye ni soga wetu. Ye ni soga wetu. Wewe ni soga? Mimi ni soga wake. Ah, ndivyo amekumisi hivyo. Unajua una ujinga sana wewe. Jelas. Hata tuone mashoga wetu wengine kwanza kibla tujapatiana paka pale 35. Una ushoga sana. Hot 96, you're on the air. Good morning. Morning, Josephat Mayanja. Mayanja kwa namna gani? Engineer wa Ruaka. Ruaka iko poa kabisa. Najua unataka kusalimia watu kama Mia, endelea. Kuna producer Mike. Na kuna Nyargero. Kuna my chief, if Irene Ombima akiwa pale Maseno anawategea. Yo fan sana. Good. Kuna Elio Mundo Humundu. Elio Mundo Humundu. Nyamuranga. Na Jesse Jessica. Hey, asante sana. Engineer, engineer. Engineer. Asante sana. Salimia watu. Na wewe salimia watu wa Ruaka. Engineer Peter Murunga pia. Nisemsahau isikue kesi. Okay, hey. Sawa. Na timu ya Lakeside hapo Ojola kiongozwa na nani huyu wa Ojola? Jacob Zuma Otiende. Otiende wako na group hapo, hiyo group iko poa sana. Noma, noma, noma. Hapo popo. Asante sana. It's the Hot Breakfast with Jeff and Jelango.